Hello everyone, naitwa Zuchu msanii kutoka WCB Wasafi Label na niko hapa kukutambulisha wimbo wangu mpya unaitwa Napambana. Napambana ni wimbo ambao umeproduziwa na Moko na umeandikwa na mimi mwenyewe. Ni wimbo inspiration. Nimeandika Napambana kipindi ambacho nilikuwa napitia some financial issues. Yeah, as an artist you also go through some financial issues and nilitaka kuandika wimbo ambao unanikumbusha kwamba kupata kukosa yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida na pia nilitaka wimbo inspiration ambao utaweza kuendana na hali ya kisasa. Kwa hiyo nadhani mkija kusikia wimbo wenyewe mtaelewa biti moja kali sana katika produce Moko. Na ni wimbo mmoja mzuri sana. Una utofauti mkubwa sana. I don't think kama nishawahi kufanya wimbo wote inspiration, huu ndio wimbo wangu wa kwanza. Lakini pia napenda ulivyotana, utakuwa umekuwa zaidi ya nilichokitarajia. Kwa hiyo shout out to Moko.